harakati za Bongo. Mimi nilianza labda kuchukua Mungu kuchukua mashua rais ili kwa namna moja au nyingine wanahangaika sana kusaidia mpira ukue kwenye nchi hii, na juzi wote tumeshuhudia kwamba tunafunga timu ya Kenya na Mungu akitujalia tunafuzu kuingia kwenye CHAN. Kwa hiyo naishukuru serikali, namshukuru waziri mwenye dhamana ya michezo. Lakini pia leo ni siku ya weekday. Nimepata habari humu ndani tumejaza uwanja na sasa tunatayarisha na wengine waende pale kwenye uwanja wa Uhuru. Pia tumepanga kuweka TV, sijui mpaka tumefanyikiwa mpaka saizi au bado, lakini na wao waweze kuona timu yao. Kwa hivyo tuna furaha. Naona leo ni mwaka wa 84. Kwa hivyo klabu kubwa, tuna malengo makubwa. Tumejaribu kusajili kisayansi, kuleta wachezaji wengi wazuri. Tunajenga miundombinu yetu. Baada ya miezi miwili tutakuwa na nyasi bandia na pia tutakuwa na uwanja wa nyasi ambayo ni ya kawaida. Na tutaanza na changing room, lakini pia baadaye kwenye awamu ya pili tutaendelea kujenga gym na hostel na swimming pool na recovery center na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi tu nawashukuru wa Tanzania na pia nawashukuru wana Simba sana kujitokeza kwa wingi, kwani ninajua watu wameacha kazi zao, wameacha riski yao, wametumia pesa, wamenunua jezi za Simba, wametumia pesa kwenye usafiri, wamenunua tiketi ya kuingia uwanjani. Kwa hivyo unajua, ukiona kwamba leo kipato cha mtu cha laki 2 kwa mwezi ambaye yuko tayari kutumia 30,000 au 35,000 ya hiyo pesa, lazima tumshukuru sana. Na mimi kama mwenyekiti wa bodi nataka tu nitoe ahadi kwamba na mimi kwa namna moja au nyingine nahangaika usiku na mchana, tunavuja damu, tunavuja jasho kwa ajili ya Simba ili tuweze kutimiza malengo yetu na shabaha yetu. Asanteni. Kwa hilo tukupongeze sana, lakini kuna moja ambalo pengine tulikuwa tunataka tupate ufafanuzi. Wakati jana uwanja wa Bunju, uwanja wa Simba ukiwa unazinduliwa na mheshimiwa Harrison Mwakiembe, kuna katika hotuba yako ulizungumza kwenye kipengele kwamba kuna gala ambayo mnaianzisha kwa ajili ya wanasimba kuweza kuichangia klabu yao ili kukamilisha ujenzi wa kiwanja kwa hii raundi ya kwanza. Lakini hiyo imezua sana mjadala kwenye mitandao pamoja na vyombo vya habari wakisema kwamba wameingia kwenye mfumo ambao Young Africans pia na wao wanaufanya wa kuchangia. Kwanza niwapongeze Young Africans. Juzi nimefuatilia siku ya wananchi, niwapongeze sana. Watu wengi wamejitokeza. Unajua, kwenye mpira wa Simba na Yanga hatuna uhasama, ni utani. Kwa nini? Sisi wote ni Watanzania, kwa namna moja au nyingine wote tunatofautiana kwenye uwezo, kwenye makabila, kwenye madini, kwenye rangi, lakini mwisho yote wote ni Watanzania. Kwa hivyo kwanza sisi ni watani, la kwanza. Lakini la pili, issue ya Simba au fikra ya Simba gala imetoka siku nyingi sana. Kwa nini? Unajua hawa watu wote. Unajua sitaki, hii timu ni timu ya watu. Hii timu sio timu ya Mohamed au timu ya Mo. Ndio tulikubaliana mwanzoni. Mwanzoni tulianza na 51% mpaka nimekubali hata iwe 49%. Kwa nini nimekubali? Kwa nini ibaki timu ya watu? Simba itabaki timu ya watu milele. Hilo la kwanza. Lakini la pili, leo sasa mama bibi anakupigia, anauza ndizi kutoka Singida, anasema na mimi nataka nichangie Simba. Mwingine anakupigia kutoka Kigoma, anauza dagaa, anataka achangie Simba. Sasa nimwambie nini? Usichangie? Ndio maana nasema kwamba hii timu ya watu. Sasa kama wanataka kuchangia na sisi bado, ukiona shabaha yetu ni kubwa, tunataka kutengeneza na kuwekeza mabilioni na mabilioni ya pesa kwenye miundo mbinu. Juzi tumeongelea kwamba tunataka tununue timu ya daraja la kwanza. Kwa nini? Hiyo ni gharama pia. Ili timu yetu B iweze kushindana, ili tuweze kutoa wale wachezaji kutoka timu B kwenda timu A. Kwa hivyo asanteni sana.